Karibu ndugu mtazamaji tena katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya, yanayoletwa kwako na Mwalimu na Mshauri juu ya lishe, ERASTO LAZARO kutoka ERASTO Food Product, jumba la lishe. Kama kawaida leo pia nakuletea somo ambalo linakufaa sana, hasa kwa wale ambao mnapenda au mngependa kupunguza vitambi, tunaita fridge, lakini pia wenye matatizo ya pressure, kisukari, na wenye matatizo ya uzito kiujumla, obesity, tatizo kubwa sana katika jamii. Bado tunaendelea na masomo haya na namna gani tunaweza tukapambana na tatizo hili. Sasa leo ndugu mtazamaji, nakuletea vitu kama vitatu hivi ambavyo hivi vitu ukivizingatia vizuri, hizi ni mboga na viungo fulani hivi, zitakusaidia sana. Zinafanya maajabu sana katika kupunguza uzito, hasa fat belly. Tunaongelea mafuta chini ya tumbo au mrindikano wa mafuta ambayo sio mazuri. Sasa leo kuna kitu mkononi hapa, kama mnavyoona, mboga yangu moja nzuri inaitwa parsley. Parsley, napenda sana hii mboga kukuletea mara kwa mara kwa sababu hii mboga inakausha mafuta isi. Kwa sababu tumefanya utafiti, inakausha sana mafuta katika mwili wa binadamu hii parsley. Ingawa kutumika katika hali ya ubichi, kwa kimaana kwamba kwa kutafuna inaweza kuwa ni shida kidogo, uwezi. Kwa hivyo ningependa utumie kwa njia ya saladi. Unaona, na hii mboga inapatikana sehemu nyingi sana, unaweza ukapata hii mboga. Sasa kinachotakiwa ufanye ni kwamba asubuhi ukiamka unachukua mboga yako hii hapa, parsley. Parsley pia kama ukikosa parsley unaweza kutumia tembele. Kuna mboga moja inaitwa tembele, tunalidharau sana. Au unaweza kutumia cabbage, hata white cabbage au cabbage ya kawaida, sio lazima iwe red cabbage. Kwa hiyo hii parsley unakatakata vidogo vidogo, alafu unaosha vizuri. Kwa mfano ile asubuhi ukiamka, alafu unaweka kwenye sufuria vizuri kabisa. Unakuja unachanganya na turmeric. Turmeric ni nzuri sana hasa katika upande wa kuondoa vimbe za aina mbalimbali. Unaona ndugu mtazamaji, turmeric au tunaita manjano, kama una chembe za carcinogenic agent au chembe za saratani hizo, basi huu jamaa atayeyusha juu kwa juu. Inataka kufanana na kitunguu saumu. Inakamua mafuta machafu kwa kiasi kikubwa. Sasa unaweza ukachukua turmeric, ukaosha vizuri. Hii yangu sijaiosha. Ukaosha vizuri, baada ya kumenya ukaosha kwa kutumia maji ya moto, unakatakata vidogo vidogo, unakuja unachanganya na parsley. Ukishachanganya na parsley, unakuja tena unachukua kitu kingine, unachukua radish au tunaweza tukaita karoti nyeupe. Unachukua unakatakata pia unachanganya. Kwa hiyo kuna vitu vitatu, kuna parsley, kuna turmeric au manjano, lakini pia kuna radish au karoti nyeupe. Unachukua size moja kama inavyoonekana, lakini pia unaweza kuchukua na majani yake. Unaona, moja kwa moja ina fibers nyingi sana. Baada ya kuosha vizuri unavikata, unaweka kwenye sufuria, unaweka maji kidogo, usiweke chumvi. Alafu unachemsha kama dakika 15. Baada ya kuchemsha, unaweka kwenye blender, unasaga. Unaweza kuongeza maji mengine, lakini yawe maji safi na salama. Unasaga, una blend mpaka inakuwa laini kabisa. Inakuwa very smooth. Unaona? Ikisha kuwa smooth, kwa sababu hatutaki juice, tunataka iwe nzito kidogo. Baadaye unakuja unaweka kwenye bakuli, ukishasaga vizuri kabisa. Ukishaweka kwenye bakuli, basi unafanya jambo la kiungwana. Unachukua tena kitu kinachoitwa hii hapa ni chia seed iliyosagwa. Kwa hiyo unachukua chia seed, hapa nimesha saga tayari. Unachukua vijiko kama vikubwa vitatu, unachanganya mle. Nafikiri unaelewa vizuri kabisa ndugu mtazamaji, kwa sababu lengo ni kusaidiana namna kuondoa mafuta machafu, kwa sababu tatizo hili limekuwa kubwa. Na ukifanya kwa uhakika utapata matokeo mazuri sana. Sasa ukishachanganya, ukishachukua hizo vijiko vikubwa vitatu vya unga wa chia seed. Chia seed nimesaga kama inavyoonekana. Nimeweka kwenye paketi yangu vizuri, iko ndani humu. Sio lazima nitoe ndugu mtazamaji. Si unaona iko hivi. Iko vizuri kabisa. Kwa hiyo unachukua unaweka, alafu unachanganya. Ukishaweka, wakati unaendelea kukoroga, utaona kabisa inakuwa kama inajivuta fulani. Si unajua sifa ya chia seed. Unaacha inakaa kama dakika 5 hivi. Alafu unakula.
unakula vizuri kabisa. Inatakiwa ule kama saa 3 hivi kabla ya kula chakula chochote, na jioni pia kabla ya kula chakula chochote. Unaweza kutengeneza hivyo vitu, lakini nitakuwa utumie ndani ya siku 14 kama wiki 2 hivi. Basi utaona matokeo fulani ya kipekee sana itatokea kwako. Ndugu mtazamaji, nafikiri mpaka hapo umejifunza namna gani unaweza ukapunguza au ukaondoa au ukapunguza friji lako. Yaani kimaana kwamba fat belly au mafuta chini ya tumbo. Kwa hivyo kimantikio ni kwamba hivi vitu vitatu ambavyo tumeviweka hapa, kimaana ya radish, turmeric au manjano pamoja na parsley, utatumia kwa njia hiyo hiyo, itakusaidia sana kupunguza mafuta. Lakini nipende kukumbusha kwamba usisahau kusubscribe, lakini kushare na kucomment, ili pindi tunapoweka video zetu zingine uwe wa kwanza kupata hivyo video, kwa sababu tutaendelea kutoa madini kutoka ERASTO food product. Lakini pia kama utahitaji ushauri zaidi kuhusiana na afya na vitu vingine vinavyohusiana na afya pamoja na tiba, basi usikose kututafuta kwa namba hizo ambazo unaziona hapo chini. Ndugu mtazamaji, utakuwa umefanya jambo la maana sana. Nipende kuwashukuru sana kwa kuchukua muda wenu kufuatilia video hivi na kupata vitu fulani. Najua hamjatoka bure. Asanteni na tukutane katika video nyingine.